Video hii inaeleza kwa kifupi kuhusu Arclight. Washa Arclight kwa kubonyeza kiwashio. Na kwa mara ya kwanza, taa zote mbili zinaweza kuwaka kwa wakati mmoja. Endapo hazitawaka kabisa au mwanga ni hafifu, betri inawezekana imeisha nguvu. Waweza chaji kwa kutumia power bank. Wakati wa kuchaji, taa ya kijani itawaka. Na baada ya dakika 15 itakuwa imejaa na itaweza kutumika kwa masaa kadhaa. Pia waweza kuchaji kwa mwanga wa jua. Hakutakuwa na sababu ya kubadili betri au balbu. Taa zote zikiwaka ni kwa matumizi ya kawaida. Bonyeza kiwashio kwa sekunde 15. Ondoa kidole na bonyeza mara moja. Utakuwa tayari umewasha kiangalizi cha jicho kwa ndani na baadaye kiangalizi cha jicho kwa nje. Kwa kutizama hapo, unaweza kuona matumizi mbalimbali ya Arclight. Matumizi ya kawaida, matumizi ya jicho na matumizi ya sikio. Kwa kubonyeza kiwashio, waweza kubadili mwanga kwa pande zote. Hakikisha unatumia upande sahihi kwa unachotazama. Kuchunguza jicho kwa nje unatumia loop. Utaona vizuri endapo utakuwa karibu na jicho na kwa takriban sentimita 6. Kuangalia fundo reflex ka urefu wa mkono wako na tumia kiangalizi cha jicho kwa ndani. Na endapo hutaona vizuri, hakikisha rack iko juu. Hii ni sehemu ambayo haina lens. Na fundo reflex zitaonekana vizuri. Muonekano wa jicho kwa nje. Kuna iris, kuna mboni na kuna ngozi nyeupe. Muonekano wa jicho kwa ndani. Kuna iris, kuna lens, kuna mboni, kuna kioo cha jicho na kuna retina. Kiwashio, chaji kwa umeme, chaji kwa jua, kiangalizi cha jicho kwa ndani, kiangalizi cha jicho kwa nje. Ukiweka tundu la kiangalizi cha ndani katikati ya kamera unayotumia kwa video, utaona sawa sawa kama macho yako kwa kupitia hilo tundu. Ili kujua ni lens ipi ya kutumia, washa video kwenye simu yako. Tumia kidole kufunika lens moja baada ya nyingine. Utakapoona kioo cha simu yako kimekuwa cheusi, hiyo ndio lens inayotumika kwa video. Ondoa karatasi ya njano nyuma ya kishikizi. Hakikisha mshale unakaa katikati ya lens na bandua mshale taratibu. Hapo kishikizi kitakuwa sehemu sahihi. Kuchukua video ya fundo reflex, washa Arclight na chagua mwanga sahihi kwa kubonyeza mara 3. Hakikisha lens rack iko juu. Hakikisha pia mwanga unamuelekea mgonjwa. Weka Arclight kwenye kishikizo na shikilia kwa kamba kwa usalama zaidi. Sukuma Arclight hadi kikomo. Tundu la kiangalizi kwa ndani litakuwa sambamba na lensi inayochukua video. Kuchunguza sehemu za nje ya jicho, tumia upande wa pili wa Arclight. Ili kupiga picha, fungua video na waweza kukuza picha kwa kutumia simu yako. Bonyeza record na chukua picha. Bonyeza stop na hifadhi video yako. Waweza kushare na wenzako kidigitali, kiusalama na kwa haraka zaidi. Hakikisha umejaza fomu ya ridhaa. Ufupisho. Tambua lensi ya video, lengesha mshale kwenye lens, gundisha kishikizo kwenye simu yako, bandua mshale, fungua video ya simu, washa Arclight, unganisha na mwanga umuelekee mgonjwa. Sukuma Arclight hadi kikomo, rekodi video.
furahia kutumia Arclight.